Tena sasa tunazamia swala la msitu wa Mau na zoezi la serikali la hivi punde tu la kutaka kuhamisha watu kama ulivyoshuhudia kwenye taarifa iliyofanywa na Enoch Sikolia. Mheshimiwa Ledama Olekina, hii si mara ya kwanza tunazungumzia swala hili. Nafikiri ni swala ambalo limezungumziwa toka jadi. Lakini zaidi ni kuanzia mazoezi mengi tu yamefanywa tangu wakati Rais Mstaafu Mwai Kibaki aweko, ndipo tulipoanza kuona hatua za kwanza. Mbona mpaka sasa hivi tunazungumzia swala hili la kuondoa watu? Kitu gani kimepelekea kushindikana kwa zoezi hili na kulifanya kwa njia ambayo wengi wanataka liwe iwe ni njia ya ustaarabu? Ya kwanza kabisa ni kusema kwamba ukiniona leo mimi ni mtu ambaye na furaha sana, kwa sababu katika historia ya Kenya hatujai pata serikali ambaye inapenda mazingira kama serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na namshukuru sana President Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa kuweza kuweka masuala ya mazingira hapo mbele. Ya pili, pia ningependa kumshukuru Keriako Tobiko kwa sababu kama waziri wa environment amehakikisha kwamba watoto wa kesho ama wale watakuja kesho, you know, sijui unaita nini, the future generation, vizazi vya vijavyo, vitaweza kupata mazingira. Kwa sababu mimi nilipokuwa mdogo nikiwa river zote, mito zote zile za Narok zilikuwa bado zinafurika. Okay? Na hatukuwa na shida yoyote. Lakini kwa sasa kila mwaka ng'ombe wanakufa, wanyama wa pori wanakufa, watu wanakufa pia katika nini hizi magonjwa kama za kansa. Na ni kwa sababu tumepollute environment. Hii swala la Mau ni swala ambayo ni muhimu sana, na ni kitu ambayo inanihuzunisha sana nikiona viongozi ambao wamechaguliwa. Viongozi hata ambao si wa Narok. Viongozi ambao wametoka Kericho. Na unajua ukiangalia katika map, lazima utapita Bomet ndio uweze kuja Kericho. Kuja kila mmoja atakwambia kwamba huu msitu unamfaa, hata mtu ambaye anaishi Turkana atakwambia kwamba huu msitu una umuhimu. Hiyo ni kitu ambayo ni muhimu. Na kama venye umesema huu msitu ni muhimu na ni kitu ambayo lazima tuhifadhi, ni kitu ambayo kila mtu angekuwa anaunga mkono. Lakini ni aibu sana kusikia viongozi ambao wanatoa matamshi ya utetenishi ya kutenganisha wa Kenya. Kwa sababu ukijaribu kusema tunashikana kama kabila jamii moja, jamii fulani, tuseme watu wetu wanaangamizo, hiyo ni utani mtupu. Kwa sababu ukweli ni kwamba wale watu ambaye waliingia katika msitu wa Mau si wa Kalenjin peke yao. Kuna Wamasai ambao waliingia, na mimi kama kiongozi wa Wamasai niliwaambia Wamasai watoke, na jana Wamasai walitoka. Kuna Wakisii ambao wako kule ambao waliuziwa mashamba, kuna Wakikuyu wako kule ambao waliuziwa mashamba, hata kuna mpaka wa Somali wako huko ambao waliuziwa mashamba. Tumewaambia watoke na wanatoka. Je, kwani hii jamii moja ni nini ambayo wanataka sana wasiweze kutoka? Na ukweli ni uzuri wa Kenya wakijua mambo ambayo ni sawa, ni ya ukweli kabisa. Kwa sababu ukisikia hii shida ilitokea katika zile group ranch tano. Group ranch kwamba ilikuwa inaitwa Sisian ambayo ilikuwa na hekta 447.5. Lakini wakati corruption iliingia, ndio sasa hawa wakapatiwa hizo matitles zao, ili expandio ikakuwa hekta 1,059. Ya pili ni Ngaruni ambayo ilikuwa hektari 1,597, ikafanya ikakuwa kubwa, ikafanywa ikakuwa hektari 7,800. Ya tatu ilikuwa ni eneo sokoni ambayo ilikuwa hektari 155 peke yake. Lakini ile ofisadi ulipoingia ikapanuliwa ikakuwa hektari pia 7,234. Ya tatu ni Enekishomi ambayo ilikuwa hektari 844. Ikapanuliwa ikakuwa hekta 8,000. Kwa kuzipanua ilikuwa ni kutoa. Ya mwisho ni Reio ambayo ilikuwa hekta 26, ikapanuliwa ikakuwa hekta 323. Sasa hapo ndio ukora yote iliingia. Kwa kuzipanua kupitia ofisadi, lengo lilikuwa lini? Kabla si lengo lilikuwa ni moja, ni kuweza kuwalete watu na kuwatoa mali nyingine waweze kuingia katika ule msitu, kwa sababu ulikuwa umeonekana umesemekana ni msitu ambao uko wazi na hakuna watu. Na ni kitu ni aibu, kwa sababu ukijaribu kuangalia ule msitu, ni msitu uko katika kaunti 7. Ni msitu mkubwa sana. Shida ni moja. Ukiangalia kule Kericho kwa mfano, Kericho hiyo msitu iko intact.
watu wa Kiricho walitoka Kiricho kwa sababu waliambiwa hauwezi kuingia kwa hiyo msitu, endeni huko kwa Wamasai kwa sababu Wamasai ndio wajinga, endeni huko muingie kule. Okay? Hata jana nilipokuwa na huyu jamaa anaitwa Aaron Cheriot. Alikuwa anasema sisi tumehifadhi yetu, nyinyi hamku hifadhi yenu. Kwa sababu waliingia na tulikuwa wajinga, tulikuwa ni watu ambao ni wakarimu, wakaribu. Lakini sasa venye tumerevuka, tumesema hatutaki hayo. Watu wote watoke. Lakini kama uko na title D ambayo ulipewa, not allotment letter. Allotment letter is only given on a plot. Title D inapeanwa katika shamba ambaye ni freehold. Huwezi kupatiwa allotment letter. Kama uko naye ambaye ilikuwa katika zile original acreage. Mimi sina vita na wewe. Ile vita ambaye tuko naye na hao ndio wameharibu. Maana kuna sehemu ambayo serikali ilitenga wazi na ikagawanyia watu. Kuna sehemu kwa sababu pia mimi saa hizi ile shamba niko naye nilipata katika group ranch. Na hiyo group ranch ilikuwa na members. Na hao members walikuwa wanajulikana. Hii group ranch ya Reyo ilikuwa na wa member wawili. Ndio walikuwa na acre 20, hectare 26. Wakaiweka kwa group ranch kwa sababu zamani tulipoanza hii historia ya group ranches ilikuwa ile membership ya group ranch unaweza ichukua uende kwenye benki na upate loan. Mheshimiwa, acha tusikize sauti ya bwana Bichache alafu nikupe nafasi pia kujibu maswali mengine. Limetokea kuwa zoezi ambalo pengine linagonganisha jamii mbili hususan Maasai na Kalenjin. Nafikiri maoni yako kama mtu ambaye anatazama kutoka nje na pia utueleze kwa nini zoezi hili japo limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu na miaka mingi tu kwamba limekuwa zoezi ambalo linashindikana. Cha kwanza ningependa kusema kwamba sidhani nadhani ni makosa kusema kwamba watu wanatimuliwa kutoka Mau. Si watu wanatimuliwa, wale watu walitumua Mau wakakata miti, hao ndio wanafaa kusema kwamba ni msitu tunarudishiwa. Waseme kwamba wanatimuliwa ni kama ni nyumbani kwao. Waseme kwamba kabla msitu walikuwepo. No, la hasha, msitu ulikuwepo kabla waje. Ni wale hao ndio watu ambao wametumua msitu wakakata msitu wetu. Kwa hiyo ningependa kusema hivi, yale malumbano yako katikati ya jamii hizi mbili ni malumbano mara mbili. Cha kwanza ni wale wanasiasa ambao wanaona kwamba ile vita ya Mau ni vita ya kuwapa maarufu umaarufu nyumbani. Ndio maana utaona yule ambaye ni mbunge wa sehemu mbali sana ataongelea mambo ambayo hayamgusi yeye, kwa sababu yeye anajaribu kujipendekeza katika jamii kuonekana kwamba anawapigania. Lakini si kweli kwamba anawapigania. Kwa sababu kama angekuwa anawapigania, basi angejiuliza basi ile mito ambayo wanatoa maji, hiyo mito inatoka wapi? Inatoka Mau. Wale watoto ambao wanawakuza watakuziwa wapi ila hali hakuna msitu wa Mau kuwaletea maji? Uongozi Kenya hii inafaa kurudia kwa wale mambo ambayo kujiuliza kwamba baada ya mwaka wa 2022 kuna Kenya baada hiyo? Kwa sababu tunafanya kazi ni kwamba mwaka wa 2022 ukifika tu hivi tupige kura basi Kenya itasimama. Na kwa hivyo wale wanaona kumapua au ni zaidi. Cha pili ni ile siasa ya Narok. Kuna wale ambao wana ile hamu ya kusema kwamba ile jamii kubwa zaidi kule Narok iwe yao. Na kwa hiyo wameona Mau kama mpenyo ya kujiongezea kura. Bwana Bichache, kidogo tu najua pengine utataka kuzungumzia. Kuna simu moja nasikia, kuna bwana Samson Cherargei kama sikukosea. Nafikiri anataka kutoa ni seneta kutoka county Nandi. Ya Nandi. Nafikiri karibu mheshimiwa na asante sana kwa kujumuika nasi. Nafikiri maoni yako ya moja kwa moja pia kutokana na vile ulivyosikiza wageni wangu hapa wakizungumza. Asante sana ndugu yangu Nimrod na naona mwenzangu pia seneta hapo Ledama na wale wengine. Naam. Unajua swala hili la Mau limeleta tumbo joto sana. Unakumbuka wiki mbili zilizopita wakati makajero wa DCI walinitembelea, baadhi ya taarifa ambayo niliandikisha na polisi ni kuhusiana na masuala mazito ya Mau. Kwa sababu wakati huo nilitoa maoni yangu nikasema kama mwenyekiti wa haki kisheria na masuala ya haki za kibinadamu kule seneti, hatutakubali serikali kuwafurusha wananchi ambao wanaishi kule Mau wasipopewa shamba mbadala ama wapewe zile ridhaa ama compensation. Naam. Kwa sababu wengi wao wako na title deed, wengine wako na sale agreement, na tukasema ya kwamba hii ni serikali ambayo iko na utu. Ikiwa hawa si wanyama, ni wa Kenya kama sisi. Naam. Na lazima tutafute njia mwafaka wa kupitia dialogue
tuketi chini pamoja, tuhakikishe wale wa Kenya na wale shule ambazo leo zimefunguliwa katika taifa letu la Kenya. Naam. Lazima pia tuone katika sehemu ya katiba article 53 ambayo inasema child best interest. Naam. Ama child rights ambayo imetolewa kikatiba, na ukiona bill of rights ya katiba yetu ya 2010 imetoa zile expansive rights ambazo kila Mkenya ako naye. Lakini nataka nikuambie ndugu yangu Nimrod, ukiona hii swala lote la Mau nimewekwa katika ile njia ya kisiasa. Naam. Ambaye sasa hata unaona waziri anabadala wale maafisa ambao wanahusika. No. Badala ya kufanya kwa njia ya ustarabu, unaona watu wanapiga kifua, unaona wanasema lazima watoke na tujepitia njia ambayo inafaa. Nimrod, inatajika kuwa kama no. mwakili, inatakana kuwa ukiwa na title deed no. kuna zile sheria inaheshimu title deed, lakini ukirudi waambie wa Kenya title deed ni useless paper, inamaanisha wa Kenya wote katika taifa letu la Kenya ambao wako na hati miliki ya ardhi zao, inamaanisha ni fake kwa sababu ama isifuatini kwa sheria. So nataka ni muulize ndugu yangu Senator Ledama Olekina. Mheshimiwa Cherargei, swali moja tu, maswala mawili umezua, alafu pia nitapa fursa bwana Ledama muweze kuwasiliana. Kitu cha kwanza umezungumzia maswala ya fidia, na najua ni swala ambalo limekuwa likizua tumbo joto upande mmoja, pia ukisema kwamba watu walioingia kule hawastahili kupewa fidia. Pili ukazungumzia wapewe mashamba mbadala. Sasa haya mashamba yatatoka sehemu gani? Ingekuwa wewe uko katika serikali, haya mashamba yangetoka sehemu gani? Halafu pia unazungumzia kwamba waziri asiwe mwenye kutaka kutekeleza zoezi hili kwa haraka. Je, ni kusema kwamba hamkuhusishwa kwa mazungumzo yoyote? Nataka niseme kuhusu ridhaa, mambo ya compensation ambayo jambo ambalo serikali imefanya kwa ifupo, hata ukiona katika Emba Boot pale, uliona kule Central wakati kulikuwa na evictions ya evictees, huwa kuna serikali ya special program ambao huwa wanapewa compensation, ambao walikuwa wanalipwa pesa kiasi fulani, kwa mfano Emba Boot na sehemu zingine katika taifa letu la Kenya. Hata saa ile kuna compulsory acquisition, huwa watu wanapewa ridhaa. Hawa ni wale wananchi innocent, kwa sababu ukiona kama serikali yenyewe iliwapea title deed, kama serikali wenyewe kupitia machief na wale land registrar waliandikishana sale agreement, inamaanisha wale wananchi wako Mau ni innocent. Inamaanisha kuwa serikali ndio ilifanya makosa kwa mara ya kwanza kwa kutoa title deed bila kuhakikisha kama hilo ilikuwa wale waliingia kinyume na sheria. Lakini kulingana na mimi, hao watu wako Mau wako kisheria. Ya pili, kuhusiana na shamba mbadala, serikali iko na uwezo, tuko na mashamba mingi za ADC ambazo ziko mpaka kule Kitale, ziko mpaka kule Coast, mpaka kule hata huku Nandi kuna mashamba za ADC. Serikali tu ikubaliane itoe shamba moja kupitia ADC. Naam. Wale wananchi ambao watafurushwa Mau, zile amenities ziko pale zitolewe zikuwe ndani. Ya tatu, kuhusiana na wizara ambayo inahusika na masuala kama hayo ya wizara ya environment. Naam. Unajua hatujakuwa na ile dialogue ama ile kuwasiliana baadhi ya viongozi kutoka sehemu hizo na sehemu hata huku, ili tuketi tukubaliane kama kuna makosa ambayo ilifanyika, lazima tukubaliane kwa njia. Lakini ukipata waziri mzima anaenda katika runinga ya kitaifa na kuanza kutisha ule raia wa huko chini ambaye haelewi sheria ni nini, haelewi kinachoendelea, anashukia tu nyumba zake zinataka zibomolewe na ni vitu kama hizo. So atafuata ile njia. Na mimi nataka nimuulize mheshimiwa rais, nikimwalizia mheshimiwa Cherargei, nikukatize kidogo tu, sitaki ondoke, usikate simu, tuweze kupata maoni tu kutoka kwa mheshimiwa Ledama Olekina, na nasii kwamba isiwe majibizano ili mmoja apate fursa ya kumsikiza mwenzake na kujibu, ili tuweze kuwa na mazungumzo ambayo yatatusaidia kusonga mbele. Mheshimiwa Ledama, mheshimiwa Cherargei, utusikilize rafiki yangu. Naam. Na ningependa kumshawishi kwamba kwa sasa angezingatia masuala ambaye yana deal na Tinderet Forest ambaye iko kule Nandi. Ya pili, ningependa tu kumuuliza swali moja. Je, hao ambayo mnasema wakuna title, hiyo title D ni gani? Ni title D ya ile kama ni CCN ambayo tunajua na serikali inajua, Survey of Kenya inajua, Ministry of Lands inajua, ya kwamba CCN Group Ranch ilikuwa hekta 447. Ile title D ambayo unasema uko naye na ni haki, ambaye sasa unataka compensation, ni imetoka katika hiyo sehemu ya hiyo shamba au imetoka kwa hii
ambaye ilikuwa expanded illegally, ambaye hata haiko kwa green card, ambaye imefika sasa kuwa hektari 1059. Pengine kwa manufaa ya watazamaji wetu ambao hawajafika sehemu ile na hawaelewi, ni sehemu gani hii ambayo serikali imelenga kuwafurusha watu ambao nyinyi mnahisi kwamba watu waliingia na kuharibu msitu, na ni tunazungumzia idadi ya watu gani? Ile hiyo ni swali ambayo ni mzuri sana kwa sababu kama sisi wenyeji wa Narok, na hapo mbele nilisikiza mwenzangu hapa akisema kwamba Narok kuna vita ya ile jamii kubwa iwe ndio wenyewe. Sisi wa Masai ndio wenye Narok. Hauwezi enda Nandi ukapata Masai ambaye atatafuta kiti na apate, ama upate wa Masai ambao wanaishi huko. Huwezi enda Kiambu pale, kule ni kwa Kikuyu, Nandi ni kwa nini? Ingalao sisi wote ni wa Kenya, lakini historia ya Kenya, sisi wa Masai tulinyanganywa paka Nairobi. Mahali la moja ambaye tumekaa, kuna ujinga yetu ambaye tumejiletea ya kuuza mashamba. Hiyo ni ujinga yetu. Lakini kule ni kwetu. Wale watu ambao wanaishi kule ni wetu. Kukikuja kule Mau Forest as an example, ile swali ambayo umeuliza. Sisi wenyeji wa Narok, katika ile county council ya Narok ambayo ilibuniwa, tulipotazama tukoona ya kwamba hapa katika zile blocks za Mau Forest, kuna sehemu ambayo tuliita Masai Mau, ambaye inaanza kutoka kule juu Lukurto kuteremuka hivi, kutoka Narok North na teremuka mpaka Narok South. Sehemu ambayo tuliona ni kwamba ni source ya mariva ama mito mingi tu. Zingine zinakwenda Western Kenya, zingine zinakwenda mpaka Nile huko Egypt, zingine zile ambayo zinateremuka kwa Mara. Tukasema katika zile gazettement ya hizi forest zote za blocks za Mau Forest, sehemu hii hatutakubali watu waingie. Hii sehemu tutaiweka kama trust, lakini tutaiweka ili iweze kusaidia Wakenya wengine wapate ile maji. Sehemu hii iko katikati ya damu na roho za Wamasai. Sasa ile shida ambayo ilitokea katika sehemu hii, kuna hizo group range ambazo zilikuwa zimeshatengwa katika na wale wabeberu pembeni. Hizo tulijua hali ambazo zimefika na tukaziwachia hapo. Lakini unakumbuka wakati ile uongozi wa mheshimiwa nini Arap Moi, kulikuwa ni sehemu ambaye unaenda tu unapata shamba, na kuna ile coercion. Wale viongozi ambaye walikuja hapo mwanzo wa Masai wanakwenda mahali wanaambia rais anataka shamba. Nafikiri na nikimalizia tu, pengine uzungumze moja kwa moja na mheshimiwa Cherargei kwa kumweleza hisia zao ni kwamba hawataki mtu afurushwe asiondolewe. Basi ndio hiyo ni kitu ambaye kwangu ningesema kwamba kama uko na title deed na unaishi katika ile group ranch, original group ranch, mimi sina shida na wewe. Lakini kama umekuja ukajiingisha kule, hapo ndio niko na shida. Ni aibu sana mheshimiwa Cherargei, mtu akikuja akisema sasa leo hapa citizen, hii shamba mimi nitaishi hapa, alafu nikifurisho nasema aje lazima ni compensation. Ningependa kusema kitu kidogo. Ningependa kusema hivi. Tukumbike kwamba Nairobi hii kuna watu wengi sana wana mashamba. Kisha serikali ikaamua barabara itapita hapa, shamba ikachukuliwa. Kuna watu wengi sana wana mashamba Kenya nzima, ambapo tukisema kwamba kuna nafasi ambayo Kenya nzima itapata manufaa kwa yule mtu kuondolewa kwa hiyo shamba, basi ataondolewa. Swali hili si swala tu la title deal. Ni swala pia ya kuuliza kwamba ni nini ambacho kinafaa kutendeka ili kuchunga nchi nzima ya Kenya na kuhakikisha Wakenya wote wawe na maji. So si swala tu la title deed. Mheshimiwa Cherargei, nafikiri nikupe fursa tu dakika mbili hivi tuende mapumzikoni. Msimamo ambao wale wanapinga zoezi hili la wananchi kuondolewa katika msitu wa Mau ni kwamba lisifanyike kabisa. Sijui ndio msimamo ambao wewe pia unaunga mkono, ama ikiwa unaungama kwamba ni zoezi linalostahili kufanywa, basi lifanywe kwa njia gani ambayo itaridhisha sio tu wananchi walioko pale au hata viongozi ambao wanapinga zoezi hili. Asante sana ndugu yangu Nimro, nimemsikiza kwa makini mwenzangu Senator Ledama Olekina, na yeye ameongea mambo hapo ambaye si mazuri, kwa sababu ukisema Narok ni watu fulani peke yake ina defeat ile mambo ambayo tunasema kwa katiba kuwa kila Mkenya anaishi. Lakini sitaki kujibu hayo. Kitu ambaye ningesema tu kwa heshima, na kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wakati lifanya kura waliwahakikishia watu hawatafurushwa. Mimi kama kiongozi wa bonde la ufa na pia kiongozi wa taifa,
Nataka niseme hivi, serikali lazima ireconsider, kwa sababu tutaambia wale wako Mao washike, wakae kidete, wasifurushwe jana, leo mpaka kesho. Hiyo ndio msimamo wetu na atubadilishe. Naam. Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana. Bila shaka umetupa fursa nzuri tukujumuika nasi. Pengine tutakuwa na wageni wengine pia kwa njia ya simu watazungumza nasi, lakini mtazamaji tunakwenda mapumzikoni kidogo. Tutakaporejea bwana Mark Bichachi na vile vile mheshimiwa seneta Ledama Olekina watakuwa nazamia swala hili, na pia tuna maoni kutoka maeneo tofauti tu na maeneo yaliyozunguka msitu wa Mau, wananchi kuweza kutoa hisia zao. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.